Welcome to the Buzz Kenya Show, ikiwa tena tumerudi ambapo leo tuko katika headquarter ya Warrior. Warrior is one brand yenye inatisha sana. Ikiwa wanafanya kazi nzuri tu kwa upande wa kutengeneza jezi, hoodie, aprons, yani kila aina ya nguo ambayo ungependa kuvaa. Lakini kabla tuongelee Warrior, ningependa sana introduce mgeni wangu ambaye yeye ndio CEO wa Warrior. He's a former Harambee Stars player, alicheza na tulimuona, wengine wetu tukamsikia. He was one of the best midfielders we've seen in this country. Sammy Shule. Yeah. Bro, mambo. Sifa. Nashukuru wazee, nashukuru sana. Sio sifa. Unajua ukitisha lazima watu watambue. Yeah, I mean, tulicheza ball tulipenda sana siku hizo zingine. The only difference ile tuko nayo sasa hizi, ile si regret sana, ni you know, we don't have the tapes. Wanasema tuko na itaga tapes. Yes, yes. Unajua hatuna footage zile, mtu unaweza enda pale alafu ukajiona ulikuwa ukichezaje. Wakati ukicheza unajua ilikuwa ni wakati wa KBC. KBC ndio ilikuwa inasema sana. So unajua wakati huo ni ule wakati wa Moi. Mmecheza game jana FC nani, Tusker ama Kenya Breweries versus Gor Mahia. So ukitaka kwenda ku review game ilikuwaje, unapata footage ilifutwa, wakaeka Moi alikuwa ameenda mahali sherehe, wakishaifuta wamemalizana nayo. Na wish that mimi usikia kwa watu kuwa nilikuwa mchezaji mzuri sana. But I mean, I don't have proof. Yes. Ya kuonyesha kuwa kweli nilikuwa mchezaji to myself. Ile naweza kaa hapo niseme by the way, unless kama mtu alikuona. Hizo sifa nazisikia sana kwa watu, waliniona. Of course nilikuwa najua naweza toa passes na nini vitu mbili tatu, but it's unfortunate that niko na my grandkids saizi. Siwezi waringia niwaambie angalia hiyo kitu, angalia vile nilikuwa nimebebwa study kama game ile ya Algeria, Kasarani. Tukifunga tuki eliminate Algeria from CAF Cup. Unajua niliingia second half. Mashabiki wa Gor Mahia tulikuwa tumekaa kwa hiyo side ya Gor Mahia, hiyo bench yetu ilikuwa hapo hivyo. Na kocha alikuwa Vojo. So wachezaji wetu walikuwa wanacheza vibaya sana. Kulikuwa na mmoja midfielder hapo hivyo alikuwa achezi vizuri. So tukaanza kutupiwa my empty bottles. Toa, weka Soleil, weka Soleil, weka Soleil. So nilipoingia nipewa ball, nika control vizuri, nikatisha napiga jamaa karuka, nika control, nikapea na pasi. Stadium ikainuka. So tuli end up tukishinda hiyo game 3-1 hapa hivi. But again, unfortunately, hakuna evidence. Ile unaweza ambia watu unaona vile mimi nilikuwa mkali. Yeah, but na thank God. Yes. Cause okay, sasa hii huwezi linganisha na kitambo kwa sababu siku hizi kuna Facebook, kuna kurekodi, kuna nini. Nyinyi kitambo kama mtu hajakuona maybe asikie kwa radio. But now you realize kuna watu wengi sana wanajua Sam Shole. Yes. Hakukuona lakini alikusikia Billy Omala. Yes. Jako yo. Yes. waki wewe ukiona difference iko wapi? Because sasa hivi kuna Facebook, kuna social media, but kuna wachezaji sasa hivi mpaka wale wanacheza. Wengine hata wanacheza Harambee Stars but hawajulikani. Nafikiri hiyo ndio imechangia kwa standard zetu za mpira kurudi chini, because huyo mchezaji mwenyewe atenda kwa kiwanja asamwe, Mosh ni aje, shika hii phone yangu mimi nikicheza wewe nichukue. Yes. Ndio kusudi jioni naweza kureview na pia anaweza ipost, unaona, onyeshane watu vile alikuwa mnoma. Alafu pia kuna unajua watu wa social media, unajua social media size is the next thing. Yes. Press media ya social media unajua imesupersede ile ya zamani ya. So watu wako all over. Hata kama wewe si mchezaji mnoma, unajua uko na hiyo opportunity ya kudanganya watu vile wewe ni mnoma. Unajua mtu atakurekoda hapo na bado utaipost cause uko na hiyo platform. Sisi ilikuwa ndio KBC watume hiyo van yao iende tangaze game yenu, tuseme kama Kakamega ama maze, it used to be a big thing. Ilikuwa ni kitu kubwa sana because number one, radio ndio ilikuwa instrument ya pekee, ile ilikuwa cheap na watu wote wanaweza kuiafford. Unaona, si kama TV ilikuwa labda kwa social hall muende huko, na kwa TV mtenda muone ma cartoons. Hakuna ati game. So ilikuwa ni radio, na kwa radio moja kwa mtaa utapata labda ni radio moja ama mbili, majirani wako nazo. So wanaiweka pale nje na utapata kirende yote hiyo ya hiyo estate kwa hapo hivyo. So na sisi pia kwa kiwanja tukijua kuwa leo watatangaza hiyo game, maze you give it your all. Unaona? Yes. Yeah. So hizo ndo vitu mbili zile zimekuwa, unajua zile zimebadilika. Na kwa sisi ilikuwa
ilikuwa inatuongezea motisha kuwa very hard to work hard, tufanye vizuri, kwa sababu pia KBC watachagoka. Hii game ya reunion na Tusker hii haina hype. Hii game ya Rivertex na FC Leopards, hiyo lazima tuende tutangaze, unaona inakuwa iko na hype. So ilikuwa lazima tena tufanye bidii sana, tukue among the best four ndio mpate hiyo opportunity ya publicity. But leo kila mtu anataka kufilm any game. Ukienda footage ya mchezaji fulani utaipata hapo, mchezaji kama alipiga referee kofi, kuna evidence, unajua VR iko siku hizi, unaona lineman. Sisi Kisii, kuna siku mashabiki wa Kisii wamependa kusupport timu yao tangu zamani, si saa hizi. Zamani Gusii Stadium ilikuwa wachezaji watakuja wataka kama wataka nini watasimama kando ya kiwanja kama games za nani za Karamoja, ilikuwa gaivo. So ball bale itoke kona, ikienda kutoka kona walikuwa wanairudisha ndani. Sisi kuna siku hata nani, kuna shabiki alitufunga, imetoka kona yeye akafunga na referee anakimbia ameenda mieka katikati. So vitu zimebadilika sana sababu ya technology. Harambee Stars ndio maybe watu wengi sana, hiyo time ukiitwa Harambee Stars ilikuwa a very big thing. You can't compare it na squeeze, yani inakuwa ni kama a normal thing. So wewe ukiangalia Harambee Stars ya sasa na ile ya time yenu, ni wapi unaona watu wanachukulia serious? Harambee Stars ya siku zetu najua ilikuwa ni vigumu sana, ndio mchezaji achaguliwe ilikuwa lazima utakuwa very popular, na unajua waandishi wa habari pia walichangia sana kufanya coach aweze kukuwa na time easy sana kuchagua wachezaji, kwa sababu walikuwa nafuatilia kama Eldoret. Nakumbuka nitatumia Eldoret kwa sababu kuna nimecheza sana. Kulikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Kanindo, Oloch Kanindo, alikuwa anachezea Rivertex. Unajua yeye alikuwa kila mahali akienda atafunga, nafungia Rivertex. He was a very good player, unaona. So lakini sasa atakuwa kwa kila gazeti Rivertex ikicheza utasikia Kanindo alifanya kitu fulani, Kanindo alifanya. So unajua ina raise hiyo curiousness ya coach kutaka kujua huyu Kanindo ni nani. Saa hizi inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu watu wameingia biashara za kuuza wachezaji, that's number one. Kuna wengine wako na teams, wako federation wako na teams. So hawataki kupeana hiyo responsibility ama kuiachia free hand kwa coach awe ndio mtu anachagua wachezaji. Unapata kuna timu moja imeweka wachezaji wengi sana hapo, lakini not on merit. Ukiangalia hiyo timu kwa ligi iko namba ngapi, wako namba ya chini sana. Zamani ilikuwa utapata FC Leopards watakuwa na wachezaji wanane, Gor Mahia wachezaji wanane, alafu inaanza kurudi chini kulingana na table vile imekaa. So ilikuwa ni sababu ya performance, because kama timu imekuwa ikifanya vizuri for the last 3 years, number 1, number 2, number 1, number 2. So it means number 1, number 2 hao ndio wanafaa ku have a bigger bulk ya wachezaji kwa timu ya taifa. But leo imekuwa ni tofauti, kwa sababu consistency hakuna, that's number 1. Hii mwaka FC Leopards watachukua ligi, okay. Sijui last time walichukua ilikuwa ni mwaka gani. Gor Mahia labda watachukua, alafu utapata labda Chemelil imechukua kidogo, Sony imeenda imechukua ligi. So unapata hiyo consistency inakuwa ni imekuwa ni issue. So kama Gor Mahia ndio iko na big following na FC Leopards and they are not performing well, then there's a problem. Kama Sony wanafanya vizuri na nini yao ni fan base yao iko chini sana, then it means labda wanafanya vizuri sababu ya administration. Wakienda kusafari wanaenda na basi mzuri, kulala watalala vizuri, incentives ziko, vitu kama hizo. So saizi ni vigumu sana, kwa sababu vitu vingi sana vimeharibika, alafu kuna a lot of corruption, kuna match fixing. Unajua hii mambo ya betting imekuja kwa dunia mzima, imeharibu mambo standards za mpira kabisa. Match fixing kwanza ndio inaharibu mpira kabisa, alafu hiyo kuwa na kuegemea pande moja, unajua, na kufavor wewe Moshi sababu wewe ni best wangu, lazima ama Moshi ni mtoto wa shemeji wangu, lazima ama Moshi ni brother wa girlfriend wangu, lazima awe hapo. Ukipata tena trips, wanaacha coaches wazuri, unapata wale wana kama juzi umeona kitu kimefanyika kwa timu ya taifa, na tunashukuru walishinda. Na yule coach ametayarisha hiyo timu, yeye ndiye ametolewa, wanasema sijui mambo ya passport which is a lie, wameka mtu mwingine. Ukiangalia connection ya huyo mtu ameko hapo hivyo na administration inakuwa, so vitu zimeharibika kabisa, unaona. Niliona post yako kuhusu Salim. Yes. First Salim. Yes. Yes. Mbona mnasema ati hicho iko passport? Okay. To be honest, unajua Salim is a very mature person.
Salim si mtu ati utaanza kumpata tena anapiga piga make. Mimi hata sikumbuki posti yake aliandikaga posts kugani Facebook, unaona? Ni mtu ako reserved, unajua akutuna heshima yake na akutuna zone yake. Unajua hiyo zone yake atakani kutoka nje hiyo zone. He's a very disciplined person. Ni discipline yake, personal discipline, sijui vile alikuwa grown up ya. He's a totally different person. Si mtu wa kelele, lakini kwa kuperform ataperform. So you cannot tell me, to be honest, umepewa timu ya taifa leo kuwa wewe uko coach alafu hauna passport. Kitu ya kwanza ni passport, because hii ni timu ya taifa. Timu ya taifa ni nini? Timu ya taifa haitoki Nairobi kienda kucheza Bungoma. Timu ya taifa inatoka Nairobi inaenda kucheza Uganda, Tanzania, Malawi, Zimbabwe, huko kote. So preparations are passports. Na passports, I've been in the national team. There's a time passport yangu ilitoka na one day, actually 2 hours, because this is a national duty. So a whole coach kama Salim haezi kuwa ati hako na passport. And we have people in there. I mean, what are marafiki zetu? Nick Mwendo ni rafiki yetu, kina Barry ni marafiki zetu. Ni ile tu wako pande moja, sisi tuko pande nyingine. Opinion zao ni tofauti na zetu ni tofauti. So zile vitu zinafanyika huko ndani, sisi wote tunajua, unaona? Si Salim atakwambia, na si Salim aliniambia. Niliambiwa na staff tu wa huko ndani kuwa this is what has been happening. And that was not the first time. The first time was in Kakamega last year. Wakati tuko nacheza finals za junior Harambee Stars. Unakumbuka, tulicheza, of course, hatukushinda hiyo cup, tulishindwa. But ukifuatilia sana, kulikuwa na story kuwa, kulikuwa na nani interference. Kuna mtutu mmoja wa federation alisema hapana, hawa wachezaji wa hii team lazima wacheze. So Salim akasema kama lazima wacheze, wacha wacheze. Unaona? Na nafikiri alitoka kwa bench or something, kitu kama hiyo. So, kuna tu ukora mob. Yeah, na watu wamekataa kuokoka kumuona Yesu kama bwana wao. Unajua wanataka tu kufanya vitu za uongo, za ukora at the expense of Kenyans. And you know this, unajua woga inani beat sana, because Moshi, I know everyone is looking for money in this country. Dunia mzima kila mtu anatafuta pesa, but how much is enough? How much is enough? Why should you have billions of shillings here? Ulale ukitaka kwenda Mombasa saizi ni it's not a problem, cause mimi nikitaka kwenda Mombasa ama ukitaka lazima tu plan, tuanze kufikiria okay, nikienda Mombasa niko na hii pesa, labda itatosha ama itatosha, lakini nitamisio nini interview ya kesho. But wewe, I mean, you can go to Mombasa, you can decide to fly to Zimbabwe na uende kule kwingine kote. But kuna mtu yule anategemea hiyo mchezo kitu kidogo sana, that game, yeah, to earn. And then number 2, unajua prestige pia. Wewe as a leader who is running that federation, doesn't it affect you kama vitu haziendi right for the last 8 years? Does it not affect you? What type of a person are you? Ulizaliwa wapi? Kitu ingine ni lifetime audit, yeah, just a self lifetime audit. Wewe ukiingia kwa hii mpira, how much were you worth? Unaona, how much were you worth? And for how long have you been there? You've been there for 4 years or even 8 years. Ukitoka hapo, kampuni yako ilikuwa inafanyaje? Account yako ilikuwa na uzito gani? Leo una on nini? Unajua, just evaluate yourself. Unaona, uko na buildings. Hizo buildings ziko worth how much? Where did you get that money from? Divide that money by the number of months umekuwa ukifanya huko job, unajua? Alternatively, chukua hiyo mali yako, weka kando, anza kujinterrogate, ask yourself, hii mali niliipataje? Unajua? Just be honest with yourself. How did you get? Nasikia watu kuna mabuildings kubwa kubwa, but hiyo building uliipataje? Hiyo pesa ilitoka wapi? Unaona? So wewe uko na hizo building, you don't even need all that kind of money, yeah? You don't need all that kind of wealth in your life. Hauhitaji kabisa. Mosho, mimi nafikiria si tukipewa na wewe 200,000 a month, tuko tu sawa, na tuendele tu kuishi ile life yetu, tusianze kwenda Runda kwanza kukimbizana na kina Ruto nini. Lifestyle tu ibaki pale, you'll be very comfortable, utalala vizuri. But now you are owning a building worth billions of shillings. Uko na manyumba zina worth half a billion, 300,000 Kenya shillings. Where did you get that money from? Okay, sawa, umeshapata pesa yako. What is that doing for that small kid that wants to play football? What does that do to Kenya football that some people are managing? What does it do to that? I mean, where is our performance? How are we performing
regionally na pia Africa na pia kidunia tuna performaje, na kwa nini tuna perform vibaya ama tuna perform vizuri? Is it because of mismanagement ya hiyo nini, pesa zile zinakuja zinakana zilipwe hapa hazifanyiki, vitu kama hizo? So kuna tu vitu mob, na it's not about politics. Si upray sana, si upray, unajua na support Sammy Wino Kempes, yeah? We pray every day, you know, natembenga na kamsabla la bakangu, kana mambo yake. Si upray sana, si upray that one day, when we retire, tutakuwa tuna watch ball kwa big screen TV, and we are happy that we did something, unaona? We don't know whether we are going to win, and we are not so desperate to win. Watu kuinjua sifikiri ati tukodi. Hatuko desperate ku win. Sisi tunataka tu change. Unaona? If kama kuna mwingine atawin hapo hivyo, hata kama ni Nick atakuja hapo ama Barry, if he's the one that is going to win na atanyorosha hiyo ball vile nataka, na so be it. Yeah, yeah. So wewe kama Sammy Sholey umesema una support Kempes. Wewe usimami mahali running mate nini? I'm a very funny person, eh? Unajua, number one, what I know is I'm not greedy. If I were greedy, then wakati nilisimama na nikashinda, na watu walinisukuma kuwa if we have to win election year 2012, lazima ni step down for Hussein Mohamed, and I refused. Maboyo wangu wakaniambia, oh, usipo step down for Hussein, na nilikuwa nimeenda kama mtoto yoyo US, sasa nikirudi tu hivi kumbe wamefanya meetings zao, sasa ni condition. If you don't step down, then sisi tunaenda kwa Hussein Mohamed. You can imagine a whole team that you've been campaigning with for the last 2 years, wana hepa na pandeo ingine. The impression that will be given out there ni kuwa Sholey is not a good leader, na ye ni mtu mbaya. So that people wajue kwa kamera kwa nini li step down, it was a blackmail. I was blackmailed by my colleagues, wale tulikuwa tuna campaign na wao pamoja, wakasema ni step here down Hussein Mohamed, and I did that. Unfortunately, I won, na Hussein Mohamed hakushinda. The reason was, people were ready for me. Walikuwa wamesha choka na zile vitu zikuwa zimefanyika kwa football from Nyamwea na Marehemu Hatmi. Wakasema, okay, now, finally, we have one of our own. This guy has played soccer, he's gone through it. Unajua, nimekuwa kwa Harambee Stars under Nyamwea. So, this is the guy. So, waliposema hivyo, so, ukiangalia picha yangu ya standard ilikuwa, it was a whole sports page to kisalimiana na Hussein. Body language, there's a video, body language, go look for that video, niki step down for Hussein Mohamed, just analyze my body language, it was a forceful, unajua, maja. So, mimi sismami kwa sababu, when I met Sammy Wino Kempes, and nikasikia vila naongea juu ya Kenya football, how passionate he is, and how straight that guy is. Sammy is straight because of, you know, your culture ya US. Unajua US huwezi enda tu kuanza kuibaiba vitu. US you cannot buy stuff using cash. Lazima, yani kuna hiyo discipline, eh? Kama ni traffic rules, lazima iwe straight. Ukishikwa na polisi, kama ni ticket, lazima utalipa. Hakuna story ya hongo huko. So this is a guy that I think, na ni God fearing. This is a guy that nafikiri akileta hiyo culture hapa kwa federation, itakuwa vizuri sana. So, alikuwa nataka ni kwa running mate wake, nikakataa. I refuse because niliangalia, if we have to win this thing, then there has to be some kind of, unajua, collaboration na jamaa wa Western Kenya. Unaona, people believe that football inatoka Western Kenya, but I mean that's not true. Mombasa kuna wachezaji wazuri, Eastern kuna wachezaji wazuri, Central kuna wachezaji wazuri sana, but tuka opt for Amkoa awe VP wake, so that ikuwe strong. Sisi wengine tutakuja tu baadaye. Hii nani, federation iko na kazi nyingi sana. And for me, you know, I don't have to be there. I don't have to work for the federation. I started something, I started a campaign, and then it failed because I went into FKF. I was suspended within 6 months. An opportunity imejipa saizi. So nimerudi kuenda kudeliver ile kitu nilikuwa nataka kudeliver. Sammy Wino Kempes, Mungu akimjalia ingie kwa ofisi, na tunahope ataingia pamoja na kina Mkoa, then sisi wengine tutakaa huku tuseme tumeshafanya kazi. Yeah, talking about Sammy Wino Kempes, many will argue kwamba huyu jamaa is wengine wanasema ni foreigner, like hajaishi Kenya,
atakujaje kumanage football? Does he know anything about grassroots? Wewe mwenyewe ukiangalia Sammy Kempis, what can you say? Na ukojua leo akiwa president wa FKF ata deliver. Sammy Owino Kempis is a Kenyan to start with. Analipa ushuru kama kila mtu. Sammy Owino anakuja nyumbani. Anakuja na passport ya Kenya. Sammy Owino Kempis amenunua shamba 40 acres land, anataka kutengeza a football academy, a big one of its own kind huko upande wa Kajiado. Hiyo kwenda nje, unajua kila mtu anatafuta kwenda nje. Watu wanataka kwenda kutafuta opportunities huko nje, and you can go out there and you know stay for 1 year, 2, 3, 4, 5 years. Yeah, ameka huko for all that number of years. But I mean, why should he come back home and taka kuingia kwa federation and he is well off? Sammy has a big academy in Texas. Sammy is known mpaka na watu wa sports wa America huko America because of what he's doing in Texas. Unaona? Sammy akona pesa zake. He has enough money yake ile I need to come hapa hivi siju kuanza kutaka kula pesa. Sammy ashatafuta job FKF so that you know. Sammy aliongea na Nick Mwendwa, alikuwa anataka sana kucoach under 20 back in the days, na wakasikizana, alikuwa atakuja kucoach nini under 20 because he just wants to give back to the society. Unaona, si ukana Sammy saa zingine anakuwa mu emotion, unajua yeye ni mkanisa sana mpaka mnaweza kuwa mnakula nikwambia you know show like what sisi mpira ndio imetuweka mali tuko hapa hivi unajua. Hii pesa kidogo tuko na it's because of football and time yetu pia na run nafikiri si tunaingia second half naomba Mungu atuongezee miaka zingine hapo unajua. So I have enough money unajua nitakana tufanye vitu nzuri things that people will remember us with unaona, and that's the reason why Sammy ameamua kuja ku run huku hivi for the FKF position because he also believes that Kenya iko na talent. So Sammy anataka kuacha legacy. Sammy success ile amepata sababu ya ball. Zile pesa Sammy yako nazo ni sababu ya ball. Unaona? So anatakaga kurudisha na amefanya vitu mingi sana. Sammy boss, Sammy ametumia do mob sana kwa hizi campaign. It's 1 year. Sammy ametumia do mob sana. Mob sana. If I'm not wrong. Okay, siyesema figure. Sammy ametumia do mob sana kwa hizi campaigns. Sammy is not somebody that will go out there anataka kujiflash kwa media kuonyeshana kuwa nimepeana 20,000, nimepeana 150,000, nimepeana 400,000, nimepeana 1 million shillings. He doesn't do that. Juzi tumekuwa mahali amekuwa na rafiki yake moja hivi wakienda Dubai back in the days. Alienda, unajua Dubai ilikuwa ukitaka kwenda kucheza bolu kwa lazima upitie Mombasa. Connections zikuwaga Mombasa. Okay. So akapitia huko akaenda akakaa kwa nyumba ya kina jamaa fulani huko hivyo sitam mention names na alitreatiwa vizuri sana. So juzi tukiwa Mombasa wakati ile picha uliona tumepiga na Hussein Mohamed ile Gor Mahia wakicheza na Bandari. Tukaamua kwenda kuona huyo jamaa, tumempata mgonjwa kidogo unajua sababu ya uzee, masukari na nini. Kuna vitu zile Sammy alifanya hapo hivyo na tukasema eh, Sammy tuchukue, akasema no, don't do it. Whatever I'm doing right now naifanya kutoka kwa roho yangu. Sisi tunataka kupublicize vile watu wengine wakitoa pesa kidogo mazee social media inawaka moto kuna picha itazunguka mpaka imrudie mara kama tano. Sammy is not that type of a person. Nakwambia kitu moja ndio nisichukue muda mrefu sana ndio ni interview. Last year again Sammy aliland kama leo kesho yake ni finals za Junior Harambee Stars in Kisumu, and there was an idea that we print t-shirts. Atuko na time sababu ni leo saa 4 mtu anakuambia to print t-shirts 200 pieces na zibrandiwe Sammy Owino Kempis for president blah blah blah, alafu kulikuwa na message ya Harambee Stars junior go Harambee Stars blah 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 proud of Kenya vitu kama hizo. So the plan was to basically go dish out those t-shirts alafu watu waende wakae strategically kwa stadium ya ionekane ni Sammy Owino Kempis. Na yeye pia tulikuwa tunajua pia hata kubaliwa kukaa pale kwa dais pale kwa VIP. Tukacheza kama sisi tuna watu huko mazee mimi shule nataka VIP, tukapewa VIP kadhaa. Akapewa, alienda kakaa na nika hapo, nasikia ule
FKF official wa hiyo area alikula moto sana. What is Sammy doing here? So the purpose was basically to steal the show in that match. But Kempes refused. Kasema no. This is not my function. Hii ni function ya watoi. So ukitaka tena tuenda kuanza kudish out t-shirts kwa watu waanze kuimba Sammy Wino Kempes ati anarushwa rushwa juu vile ile kwa... No, that is not Sammy for you. Alikataa na hiyo kitu ilienda hivyo. So hizo t-shirts tulikuja tukapeana peana huku kando. So in short, Sammy si msewa kujitangaza tangaza, tulikuwa mahali, tumepeana pesa fulani na nini. Nikikuonyesha ma video na ma picha za functions zile tumefanya za kupeana vitu, ni mob sana. We will do that maybe later on wakati Sammy atakuwa me... labda nitakupa hiyo job. Nikwambie now, do a review of where we started and where we are today. So I'll give you all the footages na mapicha na manini uone kitu ile Sammy alifanya. Yeah. Now, tuonge, now that time pia tuna, wewe, you are a former player and who is doing well? We've seen many former players wakisha exit the dance floor. Life yao inakuanga haiko poa vile. So maybe because pia kuna wachezaji wanacheza sasa hivi na maybe hawajatambua kwamba in the next few years they'll be leaving the pitches. Wewe venye umetoka kwa kucheza, tuachane na leadership ya ball, unajishughulisha na nini? Because hapa naona tuko headquarter ya Warrior. Yeah. Apart from hapa ambapo pia tutataka pia utupeleke round tuone vile huko, what other things do you do? Okay, nimefanya vitu mob sana Moshi, nimefanya vitu mob sana. Okay, number one, nashukuru Mungu wakati Kenya Breweries walikuwa wananitaka, nilinsist and that was in 1919. Niliwaambia if you want me to join your team I have to work in the IT department, because then IT ndio ilikuwa imeanza kuingia, nikajua this is the future. So ilikuwa inaitwa computer department. Lucky enough nikaingia huko, so nikapelekwa colleges mob sana za mambo za IT na support hizo vitu zote. When I retired from Kenya Breweries nikaingia kampuni inaitwa Africa Online. Internet ya kwanza ilikuwa ndio imeingia Kenya. Ilikuwa inatumia dial up simu. Nikaingia huko kama driver, nilikuwa nimelose job huko nikasota. Nikaingia tu kama driver nikijua hapa kwa vile mimi niko na certificate za IT itakuwa stepping stone. 6 months later nikakuwa promoted to customer service department, so nilikuwa na support clients huko nje, antivirus, kuingiza internet, hizo vitu zote za IT. Nikatoka Africa Online nikaingia Wananchi Online ndio zuku saizi. Nikakuwa kwa customer service for 6 months, nikapromotiwa kama customer service coordinator. After then kuna dem fulani tulikuwa tunafanya naye, alikuwa anafanya sales, akaenda kampuni fulani inaitwa Simbanetcom Limited. Huko naye tena kuna dem fulani wa customer service akatoka. Huyo dem akaambia huyo muhindi kuna jamaa ni mzuri sana, so nikachukuliwa nikapromotiwa tu, actually nikaandikwa kama customer service manager kwa hiyo kampuni. So nikawaka hapo for 6 months. Nikasema niko na clients wale wangu wa kando kando, Africa Online, Wananchi Online na Simanet, why don't I just start my own company? So I started Ewal Communication Network Limited. Ikafanya vizuri sana mpaka nikaingia mpaka Kenya Breweries, Safaricom. Safaricom nikawa na install hizi Safaricom towers GSM. Unapelekwa mstuni, makajiado ndani, West Pokot, huko kwa mabandits huko. So Rift Valley nime install 32, actually overall nime install 32 GSMs for Safaricom. So while that was happening, EIT installation ya internet pia ilikuwa inaendelea. Tuko nafanya installation for corporate companies even today. That is now my biggest company. Hii Warrior tu ni kujibamba, unaona. Alafu nishafanya production, nisha direct short movies, nisha shoot music videos. So tulifungua pia production house ilikuwa inaitwa Ewald Productions, unaona. So mambo ya filming, hizo makamera, hizo vitu mnafanya, camera, studio ndio hiyo iko hapo. Hivyo mtu akitaka kuimba saizi Kinale sasa Joka, wale wa Lingala wanaimba hapa. Unakumbuka President Banderson? President Banderson ile album yake ya Nyisuba. Hiyo sisi ndio tumeifanya hiyo yote, unaona. So hizo ni vitu sasa nimezi outgrow. So unaona studio imeshalala, equipments za production zimelala. Saizi na concentrate na Warrior kwa sababu all of a sudden Warrior naona ime take shape.
Na kuanza Warrior tulianza last year, actually the other year, nikifanya tournament ya father wangu, nafanyanga Mozart Bet wago na tusupport na hiyo tournament. So tukienda Kitale unasikia mateams zinakuambia hata bibs huwezi tuletea. So nikienda Isilini kwa na bibs iko expensive sana. Sema why don't I start looking for materials, nianza kutengeneza bibs alafu ninawapelekea zingine nauza. So nilianza hivyo, nikaanza kuuza bibs, niko na hii kitu, kumbe inawezekana. So hivyo ndio vile nil grow up mpaka sasa tukakuja tukaanza kufanya Warrior. So saizi tunashona uniforms, tunashona hoods, tunashona uniforms, school uniforms, tunashona overalls, tunashona security uniforms. Hapa sifikiri kama kuna kitu hatuwezi shona, tunashona vitu nyingi sana. Na kwa mchezaji ambaye anacheza sasa hivi, wewe unaona vile ulijiingiza kwa hizi vitu, sasa unafanya biashara, ungependa kumwambia nini? Aongoje amalize kucheza ndio ajipange, ama this is the right time? Unajua hata nyumba usingoje kukua na million shillings ndio ujenge nyumba. Kama uko na ploti, anza na 5000, anza na 2000 shillings, start from somewhere. Unaona? So wale wachezaji wanacheza saizi, of course utasikia wanalia, mshahara ni kidogo. Mshahara yao si kidogo. Wewe ukitaka ionekane kidogo, itakuwa kidogo kwa sababu number one, lifestyle yako itakuwa iko juu sana, umeipeleka juu sana. Number two, part of that money, what do you do with that? With that part of the money. Unajua unafaa kuanza kufikiria about future. Ukivunjika saizi mguu ama ukiwa na injury ile, sasa huwezi cheza ball, what next? Unaona? Ndakwambia kitu moja, kuna mahali hapa na nitaambia kila mtu, kuna mahali kunaitwa Maziwa, Jogo Road. Kuna materials za aina mob sana. Ukitaka material yote ya nyumba yako, ya curtains, ya nini, materials kwa hapo hivyo. Na zinauzwa bei nzuri sana, affordable, unaona? Na hapo ndio mahali sisi tulianzia. Sasa hizi tumeanza kwenda kwa mafactory because of demand, because Maziwa pia naye huwezi kutaka material ya green uende uipate. Unaenda ni kama unabahatika. Unaona? So hapo kama kuna hizi vitu kama bibs, ukienda hapo hivyo wanakupimia material na nini na kilo. Hawakupimii na mita, wanakupimia na kilo. So kilo moja kama ya bib hiyo, unaona hiyo mesh hiyo, kilo moja hiyo ni 350 shillings. Ama hata ikienda sana ni 400 shillings. And it gives you about 12 meters. 12 meters is on 12 bibs. 12 bibs kwa 350 ukidivide by, it's very little money, yeah? So pamoja na kushona ni about 30 or 45 shillings, yeah? Tayari uko na bibi ya kuuza na 200 shillings. So out of hiyo 10 umetengeneza, hiyo kwa 350 ama 300 unauza, hiyo ni 3,000 shillings. 3,000 shillings ukimaina si pesa umetumia ni about 1,000 shillings. Umetengeneza already 2,000 shillings. Unaona? Na hiyo ni ya kilo moja. So supposing client huko nje anataka kukutengezea, anataka order ya bibs 100. Unaona? Already hapo hivyo ushachanuka. So such are things that wachezaji wetu wanafaa kwanza kufanya saizi while they are still there. Nenda Jogo Road hapa ama Tatawa ama enda tu kwa nani kwa jiji. Tafuta na mashine kama unataka kushona. Mimi wacha nitumie kushona as an example. Angalia jiji, kuna mashini zinaitwa Juki, J-U-K-I. Look for them, how much are they? Utapata Juki moja straight is about 27,000 shillings. Ukinunua hiyo uko sawa. Alafu ile unatakana kuwa naye so that you are professional when it comes to stitching, kuna moja inaitwa flat lock. Kuna siruba ya flat lock, utapata ni about 35,000 shillings. Unaona? So hizi vitu kama unaweza zinunua over time, alafu uanze tu in a small way, mambo ita change huko. Unaona? Kuna wachezaji zamani nakumbuka walikuwa wanaenda Gikomba. Wanaenda wanafungua kamera, sijuma viatu, mashoes, nini, wanakuja wanauzia wenzao na pia wanafungua huko nje. So huko nje kuna vitu vingi sana za kufanya. Tukikuwa na hiyo aibu ya kuwa unajua mimi ni star, mimi uchezea Gor Mahia ama mimi uchezea Tusker, mimi huonekana kwa TV, mimi huonekana online, alafu sasa tena nimeonekana Gikomba. Bro, utaumia. Hizi vitu hazinanga aibu. Sasa hizi nimetoka IT, nimeenda production, nimefanya nashona, sasa hizi nafanya renovation nyumba yangu na najua kuna fundi watakuja mambao hapo hivyo, next time nitakuzia kitanda. Utaona nikiuza vitanda na makabati na hizo vizu. So hakunanga limit kwa hii life. Wacha nikuambia hakunanga limit. Kama unaenda garage na unajua kutengeza gari, jisukume tu hapo as long as zinakuletea do. Don't restrict yourself. Yeah. So na hizi vitu zote hizo vitu zote unafanya, kuna wengi wanasema kwamba you are one of the richest former players we have in this country. Is it true? Yeah, I am rich in mind, I think.
niko rich in mind. Kwa mfuko, I'm just an average person. Nashukuru Mungu kwa hiyo bidii nimekuwa naye. I've been able to, you know, construct for our parents a 7-bedroomed house, a beautiful house. Mui angalia nasikia uivu juu ilikuwa nzuri kushinda yangu. Lakini sasa hizi pia wao wataka kando. Moshi, nikikupigia story yangu, ukienda Kitale uende estate fulani inaitwa Bondeni ama Pangani. Upate wale wa madha wazae wale wamekulia hapo sana, wale watakani kwenda Ushago kama madha yangu tu pia apendani kwenda Ushago, wameshazoea tao tu kama wale wa madha wajeri wale hapa ndio home watakuambia. Au semanga, hawa vijana wawili mimi na brother yangu ule mdogo, hawa vijana wawili wachana na wao. Because we changed the face of our family completely. Sini watu tulianza kuvaa kiatu ya kwanza tukiwa sijui standard 6 huko. So na hii pesa yote bado unalishwa na bibi? Mimi mshukuru bibi yangu mzee, anajua kupika naye anajua kupika sana. Bili sijui alitoa wapi hiyo story. Bili, lakini hapo ulidanganya sana mzee. Bili ulidanganya sana. Na I mean shout out to all ladies in this country, mzee, wanawake wa wasichana wa mama na madem. Mzee, mimi nawashukuru sana. Mulini protect. Mulini protect. Mulikuwa tu jacket yangu kwa mvua. I was protected and I'm happy. Unajua, I'm so proud of our women. Honestly, I'm so proud. Mimi sijawahi ona mwanaume amesupportiwa na wanawake kama mzee walini support. Nafaa kufanya party ya madem haki ya Mungu. Walini support sana. After Billy said what he said. Yes. Mama alisikia hiyo audio? Alisikia. You know, there's something about my wife, yeah? Wife wangu hata tukipiga naye picha atakagi ni mpost. Unaona? Atakagi ni post ati yo sijui yo mnaanza kupiga makelele. Oh, bibi yangu hajani post na nini. She's so private. Hata birthday yake nena mpiga picha naambia wewe piga usipost. Usipost. Atakangi. Hata nyumba sijui na post nini. Atapiga wewe. Shukisha hiyo kitu haraka sana. Anapenda peace yake. Anapenda privacy yake. Yeye atakwambia so what. Mosh, nimekutana na Kempes. Mimi ndo nimekuwa niki handle funds za Kempes. Na na handle funds za Kempes kulingana na budget ile tumekaa chini na yeye tumeiweka. 10,000 itaenda kwa Mosh. 5,000 itakuwa ya transport. 20,000 itakuwa ya hiyo team. Nini itakuwa ya hiyo. Hizo zote zinaenda huko, reconciliation, return it back to Kempes. Tuendelee. Hata ikipungua mimi hata mimi huogopa kumwambia yeye imepungua nitakana. Kuna watu wengine wako soka rages daily wanamwambia Kempes kama kuna nini shabiki nini kuna jamaa fulani wa timu fulani huko daily akimpigia simu ni pesa tu. Unaona? So watu hata huko nje wamesema kuwa timu nimekula Kempes pesa sana na nini vitu kama hizo. Kempes mali yuko tumesaidiana naye sana. Mimi nimeshona mabibs hapa hivi na pesa zangu. Kempes akitoa hii mimi natoa hii na kitoa hii mimi natoa hii. Unaona? So watu wamekuwa kinisengenya huko saa zingine na kuuma sana. Unajua tu online vile watu wako. Hata hii interview kuna watu unajua kutakuwa na negative forces wale wanakuaga tu hapo ni kupiga wanatafutaga nini nyingine ya kupiga huyu jamaa watapiga. Umepost kitu positive lakini kuna wale watapiga. So saa zingine naenda complain kwa watu mbona watu wanasema gati si ukula sijui nini. Ah wife unaweza muita kuja hapa sikize alafu aishie anaenda kupika sema so what? Yeye uniambia hivyo, yeye uniambia so what. So hiyo story ya Billy, mzee wife alinisifu jo aliniambia yeah. Mzee thank you. Yeye hata si hiyo story yote. Thank you for protecting me. That was all she was telling me. Because ndakwambia what happened. Tukiingia FKF nikiingia kama vice president hakukua na kitu yote. And watch this space. Siku zile kina Nick Mwendo watatoka nini Kadanda House. Hata TV ile wewe uionanga pale itakuwa imetoka. Kila mtu au gawana. Hizo uenda. Hizo uenda viti zitaenda account imefagiliwa wote kila kitu hata nguo za Harambee Stars wamegawana kila kitu. Inakuwa gani zero start from zero. Unaona? So si tukiingia ilikuwa hivyo. Hata vitanda mattresses hapo hivyo unajua kuna rooms za kulala. Mattresses zote zilikuwa zimeenda. So we sat down tukasema hapa tunaweza hatuna pesa FIFA wise toa pesa win leo next week atwedo lazima muingie mwanze budget yenu na nini. So tukakaa tukachanga do nilichanga 1 million mwingine akatoa 2 million mwingine Nyamoya akatafuta tickets team ilikuwa inaenda Mauritius mimi nikatafuta uniforms kwa best wangu anaitwa Maura pale East West Fashions akatupa uniforms kina Kibanzi ndiye alikuwa coach
hawana transport ya kumove up and about. Nilikuwa na van yangu hiyo bado iko ile nilifanya naye campaign, nikawaachia na team manager Edu, nikawapa. Mimi ndo nilikuwa nawekea mafuta kila siku wakitaka kwenda Kasarani mazoezi kutoka Nairobi West, mimi ndo nawekea mafuta. So siku zile ilifika nitakana nirudishie dozo zangu, ikawa ni kama scandal, na mimi nilikuwa nasaidiana. Hata hiyo 1 million mpaka leo sijairudishiwa. Unaona? CFKF. Na Alila yule jamaa anakuwa na mdomo sana pale Radio Jambo. Alila anakuwa na mdomo sana, Nimeingia Radio Jambo siku zile, Shole wewe ndo unakulaga huyu Kempes eh? Lazima na sisi tukule. Boss. Unaona hiyo ndo shida. But Billy, honestly, hata kesho ukikutana na mimi na Billy utashtuka. Ukikutana mimi na Billy kesho utacheka. Eh, hey, utazaa hawa ndio watu walitukanana yani. Warrior is a brand doing so well and ningependa kuuliza tangu Warrior ianze. Kuna watu prominent wamevaa nini yako? Yeah. Nimeona CS sababu na Mwamba. Hebu yes. Tutarajie wale watu prominent ambao wamevaa. Okay, Warrior imevaliwa na governor wa West Pokot, Kachapin. Na timu yake wakati walikuwa na hizi games za intercounties Nakuru, niliwashona 500 pieces za nini za Warrior tracksuits. Kapsabet boys walimu wao wote about 120 niliwashona hizo 120 tracksuits. Of course Talanta Hela nimepata orders mob sana kupitia kwa Kas Kasarani, hiyo unajua of course iko under Ababu, and by the way it's not Ababu ati ndio ali initiate, it's because Warrior imekuwa ni popular na pia walikuwa wanataka vitu za haraka na customized, saa zingine hawazipati hapa town. Hiyo ni Kajiado County, Trans Nzoia County pia wamevaa nini yangu Warrior. St Mary Siala, Maseno School wamevaa. St Anthony Kitale wamevaa Warrior. Mombasa kuna team fulani ya Mombasa huko pia wamevaa Warrior. Alafu kuna team pia ya Merisho. There's a big school in Kajiado. Big school. Hiyo shule ni kubwa sana. Hata shot yao ni hiyo. Niliwatengenezea ni watoi 700 nimewatengenezea games kit wote. Au pia wamevaa, it's a high end school eh. Ni shule ile ya mnasemanga ya kibabu ya kidosi. Nani mwingine? Ah, ni wengi, watu wengi. Alafu hizi ma one offs ni nyingi sana. Unajua one set of uniforms ni wengi mpaka. Alafu unajua napataga hizo order through word of mouth. Yes. Na unajua sina, I don't have a marketing team. Ni Facebook yangu, my personal account is what is doing that. So you can imagine tukieka marketing team mali, alafu watu wa kudesign hizo design zote muzi design ya mwenyewe. So it will grow so big, but nataka kwenda polepole. Okay. Sitaki kurush, nikirush nitaharibu hiyo kidogo. Napata size iko sawa, and then later on then tutasasa set up. Sasa kuna watu wa sales wanaenda nje, targets hizo vitu zote. Yeah. Na Warrior, okay, personally mimi nimevaa nguo ya Warrior. Moja kwanza nilinyang'anywa. Ilikuwa ya wapi? Eritrea. Eritrea. Yes. Mtu alinipata tu nimevaa hivi akani. So, kuna watu, unajua venye umesema. Kuna watu tu kitu kizuri atakitafutia makosa aliongea. Yeah. Yeah. Na kuna watu waamini kwamba Warrior inatengenezwa hapa Kenya, inaanza kushonwa from material mpaka nini. So ningependa ndio watu waamini. Ah, okay. Twende tutembee uonyeshe mashini nini ufanyika ya. Tunapima hapa, yeah. Tunakata hapa. Yeah. Ndio watu wengine wale wa haya ana import manguo na kudara, unajua? Okay. So that waweze kuelewa. Pia umetuambia kuhusu studio, kuhusu production, at least tujue siku yako unaanzaje, biashara unafanya. At least watu wajue mali Warrior ina. Ah, okay, okay. Yeah, ni vizuri kwa sababu workshop iko tu hapa next room. Yes. This is huku ni kama administration. Yes. Alafu workshop iko hapo nyuma. Si eti tuna mashini nyingi sana. I think we have 6-7 machines. Zingine niko na 17 ziko Kajiado kwangu. Yes. But hizo tunangojea sasa siku zile labda tutapata space kubwa. Kila kitu inafanyikia hapa hivi from scratch to mpaka iisha. Hakuna kitu atinatoka nje ama hata branding. Hii ni mashini ya kukata.
hii ndio inakata kabla tuanze. So mtazamaji, tuko katika headquarters za Warrior, jamaa ambao wanatengeneza nguo safi sana. Niko na CEO wa Warrior ambaye ni mchezaji wa kitambo wa Harambee Stars, Sammy Shole. Amefanya biashara for sio kitambo sana ameanza, but tunaona pale nje watu wakivaa Warrior wanaonekana tu poa. So this is the moment tuweze kuona vile design inaanza, inakatwa wapi, ndio tuachange zile zetu za ana import manguo alafu ana brand. Yeah. So keep it there, tuanze safari pamoja.